ambaye ni jaji mkuu wa Tanzania ambaye yupo hapa katika kanda ya Sumbawanga akifanya ukaguzi wa utendaji wa mahakama, lakini pia kuangalia kama haki zinatendeka katika mahakama zilizopo katika mikoa ya Rukwa na Katavi. Kumbuka kwamba kanda ya Sumbawanga inaunda mikoa ya Rukwa na Katavi, ambapo anaangalia kwa jumla nini kinaendelea kinafanyika. Katika kuzungumzia zaidi kwa kina zaidi, nitakuwa na mtendaji mkuu wa mahakama ambaye atatuambia pengine nini ziara hii inalenga nini kwa ujumla. Pengine kwa faida ya watazamaji, kwa kwanza na jina lako na nafasi yako. Nashukuru sana ndugu mtangazaji wa ITV hapa Sumbawanga, lakini pia na Isaac Mpayo huko Mikocheni. Kwa jina naitwa Elisante Ole Gabriel, ni katibu wa tume ya utumishi wa mahakama, lakini vile vile ni mtendaji mkuu wa mahakama. Hivi vyo vinakwenda pamoja. Lakini la kwanza nishukuru sana kituo cha ITV kwa ushirikiano wenu na mahakama. Hilo nafikiri la msingi na sio vyema tukalisahau. Lakini sasa kuhusiana na ziara hii, pengine kwa faida ya watazamaji ni vyema nikasema kwamba tume hii ya utumishi wa mahakama ipo kikatiba. Imeundwa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 1977 ibara ya 112, na inaeleza kwamba itakuwepo tume ya ushauri kwa Mheshimiwa Rais kuhusu masuala ya mahakama, na tume hii itaitwa tume ya utumishi wa mahakama. Sasa majukumu ya tume hii yameelezwa vizuri katika ibara ya 113 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwa kifupi tu nitaje machache, ni kwamba tume hii ndio inamshauri Mheshimiwa Rais kuhusu masuala ya uteuzi wa majaji wa mahakama kuu. Hapo ni sisitizo kama ni mahakama kuu, kwa sababu mahakama ya rufani kuna jaji wa mahakama ya rufani ambaye hatokani na majaji wa mahakama kuu, ndio mantiki yenyewe iliyopo pale. Lakini vile vile tume hii inamshauri Mheshimiwa Rais kuhusu masuala ya nidhamu pia ya majaji, lakini tume hii pia inamshauri Mheshimiwa Rais kuhusu maslahi ya watumishi wa mahakama. Ningependa ijulikane kwamba tume ndio hasa inayosimamia utendaji wa mahakama. Kwa hiyo ukisikia maslahi ya watumishi wa mahakama, ambapo kwa sasa tuko takriban 6,000, basi tume hii ndio ambayo inashughulika na maslahi yao kumshauri Mheshimiwa Rais. Sasa swala la msingi kwa maana ya ziara hii kama ulivyouliza, mwenyekiti wa tume ni Jaji Mkuu wa Tanzania na katibu wa tume ni mtendaji mkuu wa mahakama. Sasa ziara hizi za tume zinakuwepo kwa mujibu wa kalenda za tume, na mara nyingi sana anayekuwa kiongozi wa msafara anakuwa ni Mheshimiwa Jaji Mkuu. Na kwa kipindi hiki tumebahatika kuwa na ziara ya kanda hii ya Sumbawanga, na nimefurahi sana, mwenyewe umesema kwamba inaunganisha mikoa miwili, mkoa wa Rukwa na mkoa wa Katavi, na jaji mfawidhi ni Mheshimiwa Frederick Manyanda. Na tulifanikiwa kuanza ziara hii tarehe 27 mwezi wa 5 2025 katika mkoa wa Katavi, na mara zote tunapokwenda katika ziara hizi mwenyeji wa jaji mkuu anakuwa ni mkuu wa mkoa. Pengine yapi malengo makubwa ya ziara hii? Naam, sasa malengo makubwa ya ziara hii, moja ni kutangaza hasa shughuli za tume, kwa sababu kama tunavyosema katika mkoa, mdau wa kwanza kabisa ni mkuu wa mkoa. Kwa hiyo kwa mkoa wa Katavi tulipokelewa na Mheshimiwa Mwanamvua Mrindoko, mkuu wa mkoa wa Katavi, na hapa ilikuwa tupokelewa na Mheshimiwa Charles Makongoro Nyerere, lakini yeye yuko katika vikao vingine. Kwa hiyo tumepokelewa na Mheshimiwa Makungu ambaye ni rais wa mkoa huu. Sasa nikijumlisha zote mikoa yote miwili, moja ni kuhakikisha kwamba tume inakutana na watumishi ili pia kusikiliza yale mambo ambayo yanawasibu watumishi, ni vile vile kukutana na wadau au zile kamati za maadili ya mikoa, lakini pia za wilaya, vile vile kukutana na wadau. Sasa haya makundi matatu ni ya muhimu sana. Moja, inawezesha tume kupata picha kamili ya nini kinaendelea katika ile ngazi ya mkoa, changamoto zipi zipo, lakini pia mafanikio yapi yapo. Na Mheshimiwa Jaji Mkuu katika ziara zote za mkoa wa Katavi na mkoa huu amesisitiza mambo makubwa matatu. Moja ni watumishi kujenga tabia ya kujiendeleza, kujisomea na kuhakikisha kwamba wanatambua mazingira ambayo wanafanyia kazi, lakini pia amesisitiza tutambue kwamba huu ni mwaka wa uchaguzi
na angependa pia kuona kwamba kama yatakuwepo mashauri ya masuala ya uchaguzi basi yafanyiwe maamuzi mapema. Lakini jambo la pili, amesisitiza sana matumizi ya tehama kwa watumishi kujiendeleza, lakini pia katika maamuzi ya mashauri. Tuna kitu kinaitwa VC sasa, video conferencing, lakini pia tuna e-case management, yani kutumia tehama katika kuendesha mashauri, na mfumo pia TTS, translation and transcription software, ambayo inafanya unukuzi na tafsiri. Lakini jambo la tatu na la msingi sana ni wadau kushirikiana na mahakama katika kuboresha miundombinu. Nikumbushe watazamaji kwamba mnamo tarehe 5 mwezi wa 4 2025, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan akizindua ile miundombinu au miradi mitatu ya mahakama pale Dodoma, alielekeza kwamba mahakama ishirikiane na TAMISEMI kuhakikisha kwamba katika ngazi ya mahakama za mwanzo, basi sasa uongozi wa mkoa na wilaya ushirikiane na mahakama kuhakikisha kwamba majengo ya mahakama yanajengwa katika mahakama, katika kata. Mahakama ya mwanzo iko katika ngazi ya kata. Sasa nafurahi kuwaeleza watazamaji kwamba Mheshimiwa Mrendoko, mkuu wa mkoa wa Katavi, ameahidi kwamba yeye atakuwa ni mkoa wa kwanza, mkoa wa mfano, kuhamasisha ujenzi wa maboma katika kata kwa maana ya nguvu za wananchi na uongozi wa waheshimiwa madiwani. Alafu mahakama sisi tunakuja kumalizia kupaua na finishing. Nimeongea pia na ndugu yangu Makungu Raswa hapa, naye ameahidi atamfikishia mkuu wa mkoa ujumbe huo wa mkoa wa Rukwa, ili mikoa hii miwili pengine iwe ni mikoa ya mfano. Na nashukuru kwamba ndugu yangu Adolf Ndunguru, katibu mkuu wa TAMISEMI, na hata waziri mwenyewe Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa wanatupa ushirikiano katika kuhakikisha kwamba miundombinu hii inakwenda vizuri. Mpango huu umetumika kujenga mashule, kujenga mahospitali na kadhalika. Kwa hakika ukumbuke Tanzania ina kata 3956 kwa mujibu wa takwimu za TAMISEMI, lakini tumeshaweza kujenga mahakama 960 tu katika kata, mahakama za mwanzo tulizonazo. Maana yake bado kuna upungufu wa takriban kwenye kata 1000. Sasa haya maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa kweli yakitumika vizuri, na mimi naamini kabisa yatatumika vizuri, itaondoa changamoto hii. Wito wangu kwa viongozi wengine wote wa mikoa, wakuu wa mikoa na hata makatibu tawala wa mikoa, ni kuona jinsi gani watashajihisha jambo hili, ili pia tuweze kufanikisha kwa muda mfupi sana maboma mengi yajengwe. Tunapofika mwisho wa mwaka wa fedha 25-26 tutoe hata taarifa njema kwa Mheshimiwa